Now, today I am here to make a major corruption scandal involving manufacturing of thermos flasks to the disadvantage of Luyas. Manufacturer wa China ambaye ni wa thermos, wa hii thermos flask, anatuambia kwamba this thermos flask can accommodate 12 cups of tea wa shenzi kabisa. But when I take my medium cup of tea am Luya, nikimwaga hapa one cup, the thermos flask is almost full. Oh, washenzi wanapima kikombe yao na hii ndogo. Is this a cup ama a teaspoon ya kupimia mtoto mchanga chai? Wanafanya hata ukienda kwa 5-star hotel, kitu ambayo unapimu unaambiwa ni kikombe, ni kitu kama hii. Kikombe medium cup ni kama hii. They should not tell us that hii thermos ilivyo dogo hivyo, ati vikombe 12 za chai sinaweza ingia hapa. Hii ni vikombe mbili. Why are they cheating us? Washenzi kabisa. Let us investigate these people. Washenzi.